Ya mambo ya kwanza maarifatul Qur'an. Maarifatul Qur'ani awe anajua nini? Qur'an. Sababu hizo kwenye kusalisha ndio nyenzo yake hiyo. Awe anajua Qur'an. Mtume sallallahu anasema ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah. Ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah, atawatanguliwa watu yule ambaye ana uwezo mzuri wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maarifatul Qur'an. Kwa hiyo kama tunaposema Bilal awe anajua adhana na yeye awe anajua Qur'ani. Kuna mpango kwenye kusoma swala haibatuliki, lakini fadhila zinapungua. Ajue hizo. Kuna kisomo ukisoma swala haibatuliki, lakini fadhila za swala zinapungua. Mfano, raka ya kwanza akaswalisha, akasoma washamsi wa duhaha. Raka ya pili akaswalisha, akasoma la wazana hadha alqur'ana la jabal. Swala imesidi, lakini ubora umefanyaje? Kwa nini? Kahalifu ule anatakiwa asome kama ilivyo kwenye lauhi mahfuz. Anze huko amalizie huko. Sasa hivi vitu hawana vijua. Pamoja na kujua zile ahkami zake, pamoja na kujua kuna swala inasomwa kiswa. Kuna swala inasomwa fupisho. Kuna swala inasomwa tawassut katikati. Kuna swala inatakiwa ifanye tatwil arefusha. Azijue zote swala gani ni kurefusha, swala sasa tunasoma unaswali na imamu salatul maghribi. Anasoma Bakara raka 100 na aya 100. Sasa kwa kurefusha. Ukitaka kurefusha ni swala 3 ndio za refushwa. Kwa hiyo azijue ni swala gani na kurefusha. Swala gani unasoma kiasi, swala gani unasoma kidogo. Kwa maarifatul Qur'ani awe na ujuzi wa kujua Qur'ani. Na tunakwenda haraka na mjibu yule bwana. Hilo darasa nyingine. Alafu ayarifa dukhul alwaqt. Ayarifa dukhul alwaqt, ajue kuingia wakati wa nini? Wa sala. Haujue. Anaweza kuja hapa maana tumesema yeye ndio anadhamini. Kwa anaweza kuja kumwambia Bilal umeadhini kabla ya muda. Kwa hiyo pia anatakiwa asome ilmu al-biqat. Ndio umeadhini kabla ya muda. Halafu ayarifa as-salata. Ayarifa as-salata, aijue swala yeye pia aijue nguzo zake ni hizi, sharti zake ni hizi, vipatishaji ni hizi, sunna zake ni hizi, sunna za nje ni hizi, sunna za ndani ni hizi, azijue. Kwa atajua hapa swala inahitaji tulete sila tusawi, hapa nimeweka hii lakini inahitaji sila tusawi, ajue. Na hakuna kuruhusu. Anasikia, si shida sana anasikia. Kwa hiyo awe na maarifa ya Qur'an, ajue kuingia kwa wakati, aijue swala yenyewe. Kuna swala unaswalisha itakuwa na rukuu 2, itakuwa na idadi 2. Ajue kuna swala taswali hii ina rukuu 2 na ina idadi 2. Swala gani? Ajue kuna wakati hatakiwi kusoma sura yenye sijida, ajue. Kwa mazingira haya sitaki kusoma sura yenye sijida, ajue. Labda itokee bahati mbaya. Na ajue vile ambavyo vinamkoshea thawabu. Kuna anaweza akaswali swala ikaswili akakosa thawabu. Kuna vitu wanatuwekea madoido maimamu kwenye swala. Alafu ya tatu, yani ayarifa huquqal mu'minin, ayarifa huquqal mu'minina, ayarifa huquqal mu'minina, ajue au unaweza kusema ayarifa huquqal maamumina, ajue haki za nani? Za maimamu, azijue haki za maimamu. Mfano, muda wa swala umefika, lakini kuna watu walikuwa wameenda kuzika, wako wengi kule nje kuliko wale walio ndani. Na ajue haki za maamuma wake, ayarifa huquqal maamumina, ajue haki za maamuma wake, azijue. Hapa si tuliko hapa ndani, muda wa swala umefika. Si hapa tuko 20. Kule kuna watu kule walikuwa kwenye harusi jirani hapo wako 60. Imamu harusi kukimu.
Sasa atawakosesha wale nini? Jamaa atakosesha takbiratul ihram. Anavuta muda kidogo ili wale waje kupata takbiratul ihram. Kwa hiyo ajue haki, ni haki za wale. Asiangalie tu haki yeye kuswalisha. La. Kwa hiyo aya anajua kabisa. Na kuna wakati imamu anaweza akasema tunachanganya swala, ndio maana kwamba ajue zile swala. Kuna wakati swala zinachanganywa hata kama tusafiri. Ajue hapo tunataka kuchanganya, tutamwambia tunachanganya swala. Kwa tunaswali maghrib na isha. Yaani hivi vitu vyote avijue. Kwa hiyo ajue haki za mamuma. Anaswalisha imamu, wamekuja wanawake kule, watoto wanalia, asikadhanie kusoma tu. Anatakiwa akate kile kisomo. Aende kwenye rukuu na nini. Sio hatuna maana kwamba aziza Allahu Akbar, sallallahu alaihi wa sallam, Allahu Akbar. Kwa hiyo ajue haki za maamuma wake. Kuna maamuma ambao hawezi kuswali wakiwa chini, wanatakiwa kae kiti, atafute viti ya wapi wale. Na kwenye kukaa hapa tena nimekumbuka huwa na sauti. Kwenye kukaa kuna matatizo. Kama mtu hawezi nguzo moja tu, ndo haiwezi, atakaa kwenye ile nguzo ambayo haiwezi, ile tu ndo atakaa, zingine zote itabidi azilete. Kuna mtu hawezi kusimama lakini anaweza karukuu, anaweza kasujudu. Na maswali ni machache, unaweza kumuuliza, huwa unaenda chooni umechuchumaa? Sasa kama chooni kwako unaweza kukaa kuchuchumaa chooni, unashindaje kwenda zile? Kwa hiyo haya yote anjue katika haki, lazima akae na mtu amhoji. Hivi watu wanakosea sana, hawezi kusimama, basi hata nguzo zote atakuwa miswali amekaa. Ni kosa na swala isiyo, ni batil. Katika haki za maamuma huyu lazima ajue kwamba huyu mtu swala yake isiyo. Kosa la kwanza. Kosa la pili, takbiratul ihrami antaka takbiratu halatan qiyami fil fard. Takbiratul ihrami atakiwa itoke hali ya kwa mtu amefanyaje? Amesimama. Kama mtu hawezi kusimama na kizunguzungu kingi, lakini unashindaje kusimama wakati unaingia kutoka pale kwenye mlango, unaweza ukaja mpaka kwenye kiti hapo. Unashindaje kusimama kutoa takbira? Asimame, atoe takbira, baada ya takbira ndio afanyeje? Akae. Haya imamu anatakiwa kuyajua. Kwa sababu hawa watu wote watakuwa nao msikiti. Msikiti umevamiwa wote. Mbona leo kuna watu wengi? Hajui inawezekana hao wasafiri kwa atafanya kisa ili awape nafasi ya kufanyaje? Hapa tuna wanafunzi hapa wanasoma sekondari. Kwa hiyo ndio imamu pia kuna wanafunzi hapa. Ndio haki za mambo mawili. Nimeeleweka jamani? Ayarifa huquqal masjidi. Ayarifa huquqal masjidi, azijue haki za msikiti. Imamu anatakiwa azijue haki za msikiti. Kama hivi kupiga marufuku watu kuuliza simu ni haki za msikiti. Msikiti una haki zake, una heshima. Watu kuinua masauti ambao sio dhikri msikitini kwenye muda wa ibada, imamu ajue kwamba wao wanafanya makosa. Asema watu waleo bana, msikiti una haki zake. Ajue watu wanafanya israfu kwenye maji pale, kama pale israfu ilikuwa nyingi wanateleza vibomba vidogo, yani ajue msikiti lao una haki zake. Chooni kule watu wanakwenda lakini wasafishi, hizo ni haki za msikiti. Hii siku ya Ijumaa kufanya tajmir, manukato, anaweza kata kulia perfume na udi, ni haki ya msikiti siku ya Ijumaa kufanya tajmir. Na nitakuja kuona huo ni katika ubora wa siku ya Ijumaa. Msikiti lazima upigwe manukato. Kwa hiyo ajue pia haki za msikiti. Kama vile hapa kafika kaona kwamba hii imesogea mbele, wakarudisha nyuma. Ajue kabisa kwamba hivi. Inayofuata ayarifa al-adhana. Aijue nini? Aijue adhana. Aijue. Kwa hiyo anatakiwa aungane na bwana Bilal. Aijue, sababu anaweza kuwasalisha watu bila adhana. Aijue adhana, kwamba hii adhana ina mushkili. Yuko mtu mmoja dunia inashinda. Yeye alikuwa ni imamu wa msikiti na pia akawa ni shehe wa wilaya.
Sasa zile maiki zile ziko nyumbani kwake. Kwa hiyo akiadhini, speaker ziko msikitini, lakini maiki ziko nyumbani kwake. Bwana adhinia kwake. Kwa hiyo kanuni tulivyosema watu watakwenda kwa swali wapi? Nyumbani kwake. Alikuwepo, sihitaji nani, lakini watu wanajua. Sheikh Abdalla tunajua hiyo. Wanajua. Korofi bwana, watu wakorofi sana. Kwa hiyo ajue. Kwa hiyo ajue al-adhan. Lakini ya mwisho ayakuna antakuna sariratuhu mardiyya. Antakuna sariratuhu mardiyya, awe mwenendo wake na tabia zake zinaridhisha jamii. Sio akae tu hapa, mimi nimewekwa na BAKWATA bana, mimi siwezi kuondolewa mpaka kiongozi fulani. Hata la ya ummanna rajulu qauman wa hum lahu karihun. Asitokee mtu akaswalisha watu hali ya kuwa wale anawaswalisha hawamtaki. Antakuna sariratuhu mardiyya, uwe ule tabia yake na mwenendo wake inawaridhisha wale watu. Isiyo wewe ni jeuri, ukiambiwa mimi ndio imamu bwana, anaita kusali. Uwe na tabia nzuri na mwenendo mzuri. Usiwe imamu unaonekana katika mazingira tatanishi hivi. Imamu unaonekana wala tajassasu. Shekhe, sisi ndio waamini wako. Lazima usitie shaka. Lazima uwe katika maeneo ambayo kienda usitusingie. Mara kila siku tukipita vila pale unaonekana usiku, alafu nasema tunafanya utafiti. Kila siku unafanya utafiti peke yako. Usichukue Sheikh Isa mwende pale kwa wawili. Kila siku unaonekana pale. Alafu unaonekana wakati wa kuingia, wakati wa kutoka uonekane. Vipi? Kwa hiyo lazima awe na mwendo. Sheikh umesikia Umezisikia sifa zake? Kwa hiyo ni hizo.